Yes. So. Hii farm ni ya kitambo? Kitambo, 20 years old. But na 20 years ni vile tulichukua ikiwa 2007. Oh, ulikuwa from the beginning? No, nilikuwa from 2007. Lakini imekuwa for long. Imekuwa established. Jambo sana. Na triple A ni ya kitambo kuliko hii? Triple A ziko mingi lakini hii sio kitambo. Kwa hiyo imejengwa juzi. Sasa itakuja hivi. Inaingia sana hivyo? Sasa mbele inazunguka lakini iko hapa. Hiyo daraja itapita? Yes. Katao. Na shamba ingine hapa naonanga wakileta vitu na container 40 feet. Trailer. Kwa uniform. Sasa inaletwa hapa. Ikalie juu ya hii. Yes, mlango iangalie huko. Mlango. Sababu naweka hapo. Mbona naona hii? Inakuwa ni inafika huko mwisho? Yes. Si 40 feet. Ni mrefu. Yes. Naona kama kuna Yada ihu? Irashifo. Mera niko giye karibu. Todo anegenaga.
Ane kawira. Wĩra tũrenja gũthiboci. Na kĩrĩa kĩambaga no hau ũguo rĩ, nĩ hena kĩnyamũ haha ũguo. Hau manyeki. Kĩrĩkĩte nĩ Ndĩrĩ na indo thĩinĩ. Naga ndĩrĩ na indo thĩinĩ. Hii nĩkĩ yaringanĩte kegeka atĩ. Ndona. kĩrĩ mahiga maigĩrĩire. Ndĩkorogeirwo. Yes, sasa ukuje uangalie. Naona. Kuja uangalie uweke stable. Sawa, moja inatumika. Hiyo ni kama iko straight. Anasema hii moja iligongwa. Ndio maana. Iko hata nje. Imekaa hivi. Lakini hiyo si watashughulikia before. Si ndio hiyo maana namwambia. Lakini hizi zingine ziko stable. So ni hii tu. Hiyo moja tu. Nikishaekelewa sasa hakuna kusonga sasa. Ndo muhogo iri niguo kome kururite na berorete na guku. Ugate faisha ni tijuru. Ne papa moyo kote mugure mukugira. Nada kugaruka. Rosi uri ngereko. Ale mugo kinyana. Odo getekere guthinde wa thatu ba. Pero ni rama da. Yo ni rodio. No ke ofujanie nyamwe. Uyu kaha uguo. Guoko igwe. No ugiswingi yo. Wisiriti asingi hanini. Kore yathi. Utie bata. Tung'eng'anene no twamenyeire. Ĩrĩa tũĩ atĩrĩ nĩ slow but sure. Kĩiyanya. No ona tiho tũraira. Una kanitha gatawe. Kifahari. That's everything. Yeah. So. Jambo.